God is good all the time. And all the time. God is good, and that is nature. Wow. Let us believe and pray. Our Heavenly Father. Now today is a blue day. Yes. Okay. I told you there is a plague here. Part one day. Hii ni siku ya kipekee, siku ambayo tunakumbuka wale ambao wanaishi na ugonjwa haemophilia na pia wale ambao wamekuwa affected kama wazazi na ndugu na dada wale ambao wako na ugonjwa wa haemophilia. Siku hii ni kubwa sana katika Bungoma County kwa sababu tunakumbuka tuko na wagonjwa watatu ambao wako na haemophilia. Hii ni ugonjwa ambayo damu haikandamani. Ukikatwa na kitu, damu itavuja kwa muda mrefu bila kustop. Kwa hivyo kuna dawa ya hiyo ugonjwa na tunataka kuhamasisha watu kwamba wajitokeze, waje wapimwe. Hapa Bungoma tuko na vifaa vya kupima na pia tuna clinic tumezindua leo ambapo tunaweza kuwatibu na waweza kuishi maisha ya kawaida kama wale watu wengine. Especially kama mwaka kesho ambao tunaenda kufanya tohara katika jamii ya Wabukusu, tunataka wale vijana ambao wako tayari wakuje wapimwe, wafanyiwe screening tujue ni kama kuna mtu akona ugonjwa kama hiyo, ajulikane mapema ili tusipate complication wakati mtu anapashwa tohara. Vijua ni kuwa hii ni segment ambayo imesaulika sana. Kuna wale watoto au watu wazima pia ambao wanakuwa na hii ugonjwa ambao wana bleed, ile wakati mwingine wanatoka damu kwenye sehemu tofauti tofauti. Na hii ugonjwa kwa sababu sio watu wengi ambao wako nao, haujajulikana sana na watu wengi kwenye umma. So siku ya leo ni kufahamisha watu kuhusu ugonjwa huu na kwamba kumekuwa na watoto wengi ambao wako affected.